Wakilishi wa wadi katika Bunge la Kaunti ya Trans Nzoia wanawataka wenzao wa Bunge la Kitaifa kuanzisha mchakato wa kuunda sheria na sera mwafaka ya kuwalinda wakulima wa mahindi nchini ili kuepuka shida ambazo huwakabili wakulima hao kila mwaka. Collins Shitiabai anaarifu zaidi. Wakilishi wa Bunge la Kaunti ya Trans Nzoia wamelaumu Bunge la Kitaifa kwa kutounda sheria kuwalinda wakulima wa mahindi haswa wakati wa mavuno. Kulingana nao, uundaji wa sera mwafaka itaimarisha kilimo cha mahindi nchini na kuondolea dhiki wakulima. Hawa wakulima kulia ni sisi kama wabunge, na nyinyi kama wabunge tusaidie hawa wakulima. Kurudi na kukaa chini kuona kwamba ile bei ambayo imewekwa ya 2300 imeweza kuangaliwa upya ndio wakulima waweze kufaidika. Kauli zao zimesisitizwa na mbunge wa Cherengani Josho Kutunyi kuhusu sheria zinazolenga mahitaji ya wakulima. Lakini cartel ambao wameleta fertilizer ndio wamekuja kutoa shilingi 1000 na wakaenda kuongeza kwa fertilizer ambayo iko kwa port. Aidha, Kutunya anaitaka serikali kushughulikia swala la kununua mahindi kabla ya kuangazia msimu wa upanzi ili kuwawezesha wakulima kufaidika na mapato, kwani wengi wao wanategemea zao la mahindi kujikimu kimaisha. Hii pesa wameweka kwa subsidy ya fertilizer, it should be suspended and used to buy maize at 3,600. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ametaka jopo maalum zilizoteuliwa na rais kuhusu masuala ya mahindi kutoa ripoti yake haraka ili kutatua swala hilo. Hiyo task force inaenda kuangalia sio tu mambo ya saizi, sio tu mambo ya bei, mambo ya serious board, wanaangalia mambo ya siku zijazo. Haya ya kijiri, shinikizo zimezidi kuelekezewa serikali kuongeza bei ya mahindi kutoka shilingi 2300 hadi 3200 kwa gunia la kilo 90. Takwimu zaonyesha kuwa asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanategemea zao la mahindi ili kujikimu kimaisha, na iwapo serikali haitaunda sera mwafaka, basi huenda wakulima hawa wakakosa mahitaji muhimu. Collins Shitiabai, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.